Pangalana, viongozi wale wengine, mheshimiwa ndugu yetu Kalonzo Musyoka na familia yako, tukimuomba Mwenyezi Mungu awafariji kama familia kwa kumpoteza baba mzee kiongozi na Mkenya ambaye alifanya mambo mengi pamoja na kumlea mmoja wetu ambaye mimi nilibahatika kuchukua nafasi yake kama naibu wa rais. Nataka tuseme pole, my brother Stephen and your family are very deep sympathies, na tunamuomba Mungu awarehemu na aweze kujaza pengo hilo mzee amewacha, na muige katika maisha yenu kama kielelezo ambayo tulimjua na tuliona yale mazuri mengi aliyoyafanya. Sote tumeungana hapa leo kwa sababu ya heshima ya mzee na ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka na familia yake. Na nimefurahi kwamba inawezekana mtu kulea familia kubwa vile Kalonzo amelelewa na familia yake, lakini pia tumesoma mambo mazuri mengi aliyofanya huyu mzee kwa bidii, na bidii tuliona kwa mzee Peter Musyoka ni bidii ambayo sisi wote tutaiga, hata kama sio kwa sehemu hiyo ya ile mimi na Kalonzo tumebahatika kuwa wengi. Lakini hata na hivyo, he was an outstanding Kenyan, and that is why we are gathered here, leaders from all shapes of political opinion, Kenyans from all communities and counties, to celebrate the life of this great Kenyan. Mheshimiwa Rais, mara ya mwisho wakati nilikuwa sehemu hii nilikuwa nimeandamana na wewe, na ilikuwa ni mambo ya muhimu kama yale mzee wetu tuliyosoma historia nayo, historia yake alikuwa akipenda. Mara ya mwisho hapa last year, Mheshimiwa Rais, ulikuja kuanzisha hii barabara ya kutoka Kamuo kuja all the way mpaka Kiuso, na hiyo barabara sasa inaendelea. Vile vile wakati ulikuwa hapa ulianzisha barabara kutoka Nguni kwenda Nuru, na pia ulikuwa hapa ukaanzisha ile barabara kutoka Kigwezi kuja Kitui. Kwa sababu yale mambo yatabadilisha sehemu hii na kuondoa umaskini na kuondoa mambo ya marginalization, ni yale mambo wewe na serikali inayoongoza inashughulikia. Mheshimiwa Rais, pia wakati ulikuja hapa ulitangaza kwamba tutakuwa na awamu ya pili ya last mile ya kuunganisha stima kwa wananchi. 2013 watu 16,000 peke yao walikuwa na stima Kitui kaunti nzima. Leo wamefika watu 34,000 na tayari umeweka pesa milioni nyingine 800 ya kuunganisha wananchi wengine 25,000 wa Kitui kaunti kwa huduma ya stima. Mambo ya maji, Mheshimiwa Rais, wewe umeelewa yale yanafanyika kule Twake. Gavana Ngilu yuko hapa. Last mile ya maji ya Kitui town tayari, next month mwezi wa 12 itatangazwa.
400 million ya kuunganisha wananchi wengine wa Kitui town kwa mambo ya maji. Na kazi hiyo Mheshimiwa Rais inaendelea sehemu hii kwa sababu sisi wote tunatambua ya kwamba yale ya muhimu sio mashindano yetu wala siasa. Yale ya muhimu ni huduma inayofikia wananchi wa kawaida. Na kwa sababu niliamua Mheshimiwa Rais kwamba sisi wote tulimaliza uchaguzi mwaka uliopita, mambo ya siasa, vyama, vyeo, uchaguzi, viongozi tulimalizana nayo mwaka uliopita. Nafasi tuko nayo sasa sio ya viongozi, sio ya vyama, sio ya vyeo, sio ya siasa. Nafasi ya sasa ni nafasi ya mipango ya maendeleo ya kubadilisha maisha ya wananchi. Na tayari Mheshimiwa Rais ulipowaleta viongozi wote kuanzia former prime minister kufikia ndugu yetu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na wale wengine wote, tuungane ni ili tulenge mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na Mheshimiwa Rais, as your deputy, I want to confirm to you that you have the support of all the leaders below me in that effort of uniting the people of Kenya and focusing on matters development.